Thirikari ya kaunti ya Kajiado unyitanirine na honge cia andu kiumbe ithiete na mbere guteterithia bata wa arithia kuiyukia urimi wa thamaki na mimera ingi mwena uyu handu hao kuihokaga tu umithio wa mahiu. Kwa ihinda rĩrĩ, arĩithi matanyihĩire 559 nĩ maiyũkĩte ũrĩmi ũyũ icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Nimeanza kufuga samaki ambayo niko na samaki 500 na ninafurahi kwa sababu samaki kidogo nimeona kwamba ni nzuri. Ni challenge sisi kama Wamasai. Na tumeanza kufurahia samaki kwa sababu hatuhamishi vile tunahamisha ng'ombe. Samaki unaweka inahitaji tuwe na maji safi na utakuwa na pesa. Sio kazi ngumu ambayo ulikuwa unaenda machungani unachunga throughout the day. Hiyo ni kuweka tu na kualisha. Samaki inakuwa. Urei wa thamaki mwena uyo ni ũhĩmbĩirio na njĩra nene na arĩa magunĩkĩte na ũrĩmi uyo marauga ni njĩra imwe ya kũng'ethanĩra na ng'aragu. Sai nakula kidogo kama nasikia bana msuri anawasha. Na hii watoto mekula, shosho yangu mekula. Yenye haijafanyika huko kwetu. Imekuwa ni area sasa ya kuja kuangalia ni nini naitangwa samaki, watu wanafurahia sana. Wanakuja kuona samaki ni nini life, walikuwa wanaiona kwa pita. Imekuwa ni chakula, tumeanza kutoa kidogo, tunafunza watu jinsi ya kula na tumefurahia hii mradi sana. Kuna wengi ambayo walianzia hapo kukula na saa hii watu wamekuwa wengi wakulaji. Wamasai wengi hawakuwa wanataka kula samaki, lakini kulingana na hiyo miradi ambayo tumepata wengi sasa wameanza kuwa wakulaji wa samaki. Yekundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩheana mathomo na oho kũhe arĩithia thamaki cia kũrĩithia thĩinĩ wa kaunti 15 gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kuongerera ũrĩithia wa thamaki bũrũri-inĩ. Ile maji ya kulima samaki ni maji kidogo, kidibwi kimoja kinaweza tosheresha familia moja kuwa na samaki ambayo watakula mwaka mzima. Kwa hivyo tunawahimiza wakulima waongeze kilimo na wale samaki wanafuga. Girifotera Inoro TV, jitagwa Wanjiru wa Marofu. Pokea sifa.